Classic 105 Kasheshe. So jana in the aim ya kutoa ushamba Tony Kitusa, unajua ula umbwa K9s alini invite kwa kitu inaitwa dog show, Shaggy Dog Show. It was the 55th championship, LKA Association, Ladies Kennel Association. Do you know where it was held? At a weird Dixon showground, Magadi Road. You go after Banda School. Yes. We. Sasa hutu isi jamanzila jamanshevat. Nitule tumbwa tudogo. Tunajua kutumia mpaka remote. Unatujua uto. Tumbwa zitajua kutumia remote. Eh. Tule tunakuongea Kizungu. So kulikuwa categories. What were the categories? Mimi nilikuwa nimengezi hapo. Labrador. Yeah, so Labrador to Labrador. Yeah, so there were Labradors. Great Dane class. Yeah, a Great Dane. Yeah. Mm-hmm. And then kulikuwa Spaniels. Yeah, a Spaniel, Cocker Spaniel. Yeah, no. Whippets. Uh-huh. Izi ni umbo, izi si chakula. Malinois. Is it? Malinois. Pugs. Pugs, yes, I know pugs. Yeah. Yeah. Then, ile ilikuwa competition kali kabisa ile tuumbwa ni kazima lakini kanakaka anazitoi manyoya. Yeah. Poodle, miniature poodle, class poodle, iwe boxers. Iwe. Mimi nakwambia, I think, hizi mambo za kina, itawata, hizi umbwa zina umaga mutu sana, zinaitwaje. They are called Dagoretti pointers. Rottweiler class. Also Rottweilers. Kukwa Rottweilers. Uh-huh. Safi na German Shepherd. Zote zilikuwa zinaongeleshwa Kizungu. Uh-huh. Kizungu. Na hapa kuna mutu mutiso wakalia mbeu kule kombe, hata Kizungu mbaka leo imemshindikania. Hapo utotuumbwa na tukojo hivyo vyo. Nafikiri watajengewa choo utotuumbwa. They are trained. They're trained. So they know where to go. Yeah. Yes. Judge ametoka Hungary. Judge Muzungu. For the Shaggy Dog Show. Yes. Uh-huh. Muzee. Uh-huh. Anaangalia. Umbwa. Kanaambiwa kafanye mguu hivi. Kanafanya. Na nakumbuka zile umbwa tulikuwa nazo ushago. We! Usa! Tikedambia kainue miguu kanaidua. Kanapatiwa 10 over 10. Sikuona umbwa Islands hapa. Inga gina Shaggy Dog Show. Sikuona umbwa ya Kishenzi hapa. Ati na DJ, ma DJ mziki. Sami Kitusa, thank you so much for. Anaitwa Tony Kitusa. Tony Kitusa, thank you so much for shanuraing this man. Na alishinda. Tegori.